اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam, leo ningependa kuwaambia ama kuwafundisha darasa moja ambayo ni muhimu sana. Darasa hii inasema hivi: ukitaka kuinuka ukiwa na afya tele, ukiwa mwili wako uko madhubuti, uko strong, uko yani comfortable, unatakiwa unakapolala usome ama usome maneno yafuatayo. Ya kwanza unatakiwa kusoma subhanallah mara 33. Useme subhanallah mara 33. Ya pili unatakiwa kusema alhamdulillah mara 33. Alhamdulillah mara 33. Na la tatu unatakiwa kusoma la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mara 34. Allahu akbar, mara 34. Kisha unalala. Utakavyoamka utajiona mwepesi, utajiona una afya, utajiona una furaha, utajikuta upo huru, yani utajikuta comfortable. Umefahamu eh? Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapopata maneno madogo madogo kama haya tukifahamishana ni heri kwetu. Tunataka kila mmoja atambue, jamani, siku hizi elimu ipo kiganjani kwako. Elimu ipo kiganjani kwako, popote pale unasoma unaruhusiwa, isipokuwa chooni tu, hapo haram. Lakini popote, ukikaa barazani, ukikaa sebleni, ukikaa jikoni, ukikaa ndani, ukikaa uani, yani ni wewe tu. Siku hizi elimu, jamani, kwa kiganjani kwako, sio mpaka mfuate mwalimu darasani. Ingawa kumfuata mwalimu darasani ni muhimu, lakini hata kama huna fursa ya kwenda kwa mwalimu, basi elimu ipo kiganjani kwako, kupata maneno madogo madogo kama haya. Na hasa kina mama, kama huna wakati wa kwenda darasani, basi umeshajipikia hapo chakula chako, umejiogesha, umepata kidogo pumzi ya kupumua, basi unashika telefoni yako kama hii, unapata darasa mbili tatu. Umefahamu eh? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuache uvivu, tusome vitu viwili vitu vidogo vidogo kama hivi, vitatusaidia insha Allah. Kwa hayo machache, usikose kusubscribe katika channel yetu hii pendwa, Mlao Online TV, na uguse kengele hapo ili upate risala inapoingia video mpya. Kufanya hivyo kwenu, kusubscribe kwenu, kunanipa hamasa niweze kutoa madarasa mfululizo. Lakini mnapokuwa mnaangalia alafu mnaacha, manake mnanirudisha nyuma mimi mwalimu wenu. Kwa hiyo naomba, kama unataka tusome na tuendelee, subscribe hapo, comment yako muhimu, ili tuendelee na madarasa inshallah. Nipo kwa ajili yenu, kama nyinyi hamupo, manake mimi sipo. Asanteni sana, nakutakieni siku njema. Usiache dua hiyo, soma ili uamke huru, uendelee na mambo yako ya kila siku kwa kujiamini, kwa kuwa mwili vizuri kabisa. وهذا السلام عليكم وبالله توفيق وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي قد نلت منى.